Kwa nini kila nyimbo unayoimba unamzungumzia Diamond Platinum? Kwa hiyo wewe unataka urudi tena Wasafi au? Bado najiuliza. Acha kujiuliza. Kwani wanaokushauri usirudi tena Wasafi, wewe unawachukuliaje? Naona wasomi. Okay sawa. Diamond, ukimsaini tena Harmonize Wasafi, utampa kitengo gani? Wakulia msibani. Harmonize, utalizika kweli na hicho kitengo? Binadamu wanawema. No. Wema umefanya nini? Ukichanganya na hiyo mibangi yako, unaweza ukawa unalia vizuri misibani. Acha ujinga. Toba. Kisha. Hii imeenda. Ah, Blaz, umefika paka huku home? Afadhali nimekuona. Kolo nenda ukesha wapi? Tunakesha wapi? Vipi, ni bebe la kama siku zote? Au leo tutumie. Tunatumia hela paka jua lianze na. Usiongee sana ndani kuna mzee atanisikia. Ah, kumbe wewe ni mlevi. Hamna sisi tunacheza mpira. Tunacheza mpira, tunataka unakishaga kanisani. Hamna sisi tunamuuliza hata lavalava sisi tunacheza mpira. Lavalava? Kweli nyinyi ni wachezaji mpira nyinyi? Sisi ni walevi. Lavalava cha uongo mimi na lini nimekuwa mlevi mimi lavalava. Ha master. Amuona sasa mtaka kuambia kumbe ndo master wao. Hamna mimi sio master, mimi sio master. Lavalava una ushahidi gani kama mimi wanakunywa pombe? Kwanza unaga mabozi. Lavalava umuongo. Diamond naomba nitete Diamond. Eti natumia pombe kweli mimi? Acha uongo. Ah, kumbe. Asante sana Diamond. Kwa hiyo wewe unadanganya watu, ndio? Sasa leo tunaenda kumalizana wenyewe ndani. Ah, brother vipi? Ulikuwa na shida na nani? Rafiki, rafiki. Ah, oh, hey. Naitwa. Ah, brother. Vipi leo pande zipi? Pastare. Ah, ndio maana brother wangu nakukubaliki. Kwa hiyo unamwonaje mwamba hapa? Tunaweza tukaenda naye. Shepu yake mbaya. Shepu yake mbaya. Kwa hiyo tukiingia naye tutamfanyia surprise gani? Kivunja bende miguu. Jinga nini? Yaani mimi bora niende na chuchu. Toto kimepunguza shop. Tashikwa ta. Toba. Kisha. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Diamond, ulipoenda kupima ukimwi, madaktari walikujibu nini? Ona mpaka leo. Majibu sipati. Ah, sawa. Unahisi ni nani amekuambukiza? Rafiki, rafiki. Ndio ni rafiki yako. Tunataka kumjua ni nani? Kwa nini nao? Sawa, ituhusu. Huo ukimwi alikuambukiza mkiwa wapi? Chumbani. Ah, sawa. Sasa sisi tunakusaidiaje? Unipatie panado. Sawa, tunakupatia. Siku nyingine uache upuuzi wako. Nimekoma. Na ukome kweli kweli. Kisha. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Ivan, kuna jambo nataka nikwambie. Sema nitakubali. Nimemtongoza Zuchu amenikataa. Hauna hela nini? Hatuwezi kumpa Zuchu pesa sisi. Harmonize, unatusaidiaje brother? Ubahili mwisho ilinga. Bora kuwa mbahili. Harmonize, wewe mwenye sio mbahili. Una mademu wangapi mpaka sasa? I'm single. Kwa hiyo kama upo single, kwa nini usingempatia Kajala hizo pesa zako? Cha ujinga. Mjinga mwenyewe, mapenzi ya kweli sio pesa. Kisha. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Diamond, toka Zuchu alivyokuacha, hali yako ipoje? Na enjoy. Kwa hiyo Zuchu akitaka kurudiana na wewe, atakuwa nani kwako? Rafiki, rafiki. No. Ah, sawa. Kwa hiyo akiwa rafiki yako, utakuwa unaenda naye kwenye kumbi za starehe? Unipati naye kwa starehe. Hiyo kama tukukuti naye kwenye kumbi za starehe, je, Zuchu akikulazimisha muende, utamfanya nini? Kivunja bende miguu juu. Toba. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Zuchu, chanzo cha kugombana na Diamond ni nini? Sugar, sukari. Jibola ungempatia hiyo sukari dada Zuchu. Asijepata madhara. Da, madhara gani hayo? Ikipata ni bala. Kama vipi si umloge? No. Mloge kwa nini kasa noge? Kwa hiyo utaki kumloga, ndo maana umeachwa. Hii imeenda kabisa.